Vipi nyinyi? Vipi nini? Mbona mna tu block? Wenye gari wako wapi? Ndo sisi. Nijibu kama ninavyokuuliza, wenye gari wako wapi? Wenye gari ndo sisi. Acha dharau, nitakuvuruga. Mimi na dharau kwa sababu najiamini. Kwa nini mna tu block? Unajiamini sio? Yeah. Okay, sikia. Mimi sioni haja kuendelea kuongea. Na jamaa na hisi wanatufaa kwenye kazi zetu. Kavichukua namba zao za simu.